The Council of Imam and Preachers of Kenya is now appealing to the government, NGOs and well-wishers to increase their support to flood victims currently being hosted in different camps in Garissa, which have the largest number of IDPs totaling 21,597 across 12 camps. According to the government, the flash floods have so far affected 29 counties. In Garissa Township, a total number of 13,770 IDPs are being hosted in 5 institutions. The Council of Imam and Preachers of Kenya Chairman Garissa Branch Sheikh Abdi Nasir Ali Abdi say that the number of IDPs in need of both food and non-food items was big, hence the need to double the efforts from all stakeholders. He was speaking at Young Muslim Secondary School in Ifteen Ward when he led a distribution exercise for both food and non-food items to flood victims from Mororo and Bukoyo currently camping at the schools. Na tunaomba wahisani wa wote wakuja hapa wasaidi wila ambaye watu wa matrega garza mkuru kwa maji. Tunaomba wahisani wa fadili wa wote ambaye wako na uwezo wa kusaidia hawa pale papote wako. Tulisikia kama yuko kambi mbili, 12. Sasa wasaidizi wa wahisani wote tunawaomba wasaidie waathiriwa hapa. Ndio maombi yetu niyo. Sala Ward MCA Mohamed Ali Barrow was also present and he disclosed that 80% of his constituents have been affected by the floods, and even though majority of the flood victims have received both food and non-food aid, more needs to be done. Hivyo lazima tutafute mikakati. Permanent solution tukisema tutafute mikakati ambayo hao watu wasiathirike kila miaka. Masomo ingine ni shida. Mambo ya masomo. Shule kama hatata imezama kabisa. Hao watu nae shule yao ilikuwa huko ndani imezama kabisa. Wataenda wapi shule? Shule imefunguliwa. Ile shida sasa hivi tunangangana kusema ni wataenda shule gani? Tena wakianza mwezi mmoja Garissa watarudi kwao. Tena itakuwa dislocation now and then namna hiyo. Unaona vijana wengi hawana masomo mzuri hapa sasa kwa sababu kutoroka na mimi nakupata shule. Kwa hivyo serikali naomba tukae pamoja kwa meza, wacha tuulizane sisi viongozi au mashinani, tuulizane ya kwamba permanent solution hii watu ni namna gani. However, the assistant county commissioner called on the IDPs who have been currently taking refuge in schools to move to places that they have been directed to by the county government so as to allow schools to be left for the learners. Hapo tuko na familia asilimia karibu 306 households who have been affected by the current floods being experienced due to overflooding of River Tana. Katika Garissa County tuko na kambi 12 ambayo shida ni hii moja tu. Shida ni ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula na ukosefu wa mahali pa kukaa. Lakini serikali kuu imejitabiti na imewatafutia mahali mbadala wa kuweza kujisitiri katika wakati huu wa shida. Tukiongelea saizi, tumetolewa amri na Rais Dr. William Samoei Ruto, ambapo ifikapo Monday, lazima watoto warudi shule, masomo irejee kama kawaida. Kwa hivyo tunawahimiza ama kuwasii wale waathiriwa wa mafuriko ambao wako kwa shule, waweze kuhamia zile mashamba mbadala ambayo serikali imetenga, ili msaada iweze kuwafikia. Hizo mahali zimetengwa na usalama imewekwa vizuri. Zilpo Chieng, Ebru News.